rafiki yako. Lulu FM, rafiki yako wa dhati. Lulu FM, rafiki yako wa dhati. Kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya waliokufa? Hayuko hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyowaambieni alipokuwa kule Galilaya. Ni lazima mwana wa Adamu atolewe kwa watu waovu, nao watamsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Jiwe lilivingirishwa mbali. Tukaingia, lakini mwili wa Bwana wetu haukuwamo. Ati nini? Hauko? Na watu, malaika wawili waliong'aa kama jua wakatutokea. Wakatuambia, kwa nini mnatafuta aliye hai kati ya waliokufa? Ni kweli. Tusadikini. Nenda ukajionee mwenyewe, Bwana wetu hakuwemo. Petro, lazima utusadiki. Tutamatishe kazi hii ya msalaba na maagizo aliyoacha kwa wanafunzi wake kabla ya kupaa kwenda mbinguni. Karibu, jina langu ni Peter Kiringi. Baada ya Yesu kufufuka siku ya tatu, akajionyesha kwanza kwa Maria Magdalena, ambaye Yesu alikuwa amemtoa pepo wabaya saba. Maria Magdalena akaenda akawajulisha wale waliokuwa pamoja na Yesu, na wakati huo walikuwa wanaomboleza na kulia. Lakini waliposikia kwamba Yesu yu hai na kwamba Maria Magdalena amemwona, hawakumwamini. Baadaye Yesu aliwatokea wanafunzi wawili akiwa na sura nyingine. Wanafunzi hao walikuwa wanakwenda shambani. Nao pia wakaenda wakaambia wenzao, hata hivyo hawakuamini. Mwishowe Yesu akawatokea wanafunzi 11 walipokuwa pamoja mezani. Akawakemea sana kwa sababu ya kutoamini kwao na ukaidi wao, maana hawakuamini wale waliokuwa wamemuona baada ya kufufuka. Yesu akawaambia, mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Kwa hivyo nendeni mkayafunze mataifa, muyabatize yote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwafunze wafuate yote niliyowaamuru, na niko pamoja nanyi daima hadi mwisho wa dunia. Amen. Basi Bwana Yesu alipokwisha sema nao, akachukuliwa mbinguni, akaketi upande wa kulia wa Mungu. Hiyo nafsi moja tu, shuka tu, umguze. Tizama alivyokuja, asirudi vile. Hiyo nafsi moja. Rafiki, ni kazi ngumu na chungu iliyomgharimu Yesu Kristo pale msalabani. Lengo kuu likiwa ni kutuunganisha sisi tulioasi na Mungu kupitia kwa hiyo damu ya mwana kondoo. Kupitia hayo ndiposa tunasherekea Pasaka kama kumbukumbu ya hayo yote. Iwapo kutokana na haya unahisi unahitaji kuunganishwa na Mungu, basi kiri kwa kurudia maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako mimi mwenye dhambi, na kuhitaji maishani mwangu. Nashukuru kwa kazi yako ya msalaba. Nisamehe makosa yangu. Nakiri kwamba wewe ni mwokozi wa maisha yangu, na kuamini moyoni mwangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kunikomboa. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Utawacha 99 ufikie mmoja, we ni mchungaji. Mchungaji, utawacha 99. Kama umesema ombi hili, natumia ujumbe mfupi kupitia nambari 0727500511, 0727500511, ili tuweze kutembea na wewe katika safari hii. Shukrani za dhati kwa wewe rafiki kwa kutegea simulizi hii.
Kwa niaba ya mshirikishi mkuu wa simulizi hii Lauzi wa Gambo, mzalishaji wa simulizi hii Kazungu Tumaini, na mwelekezi mkuu Janet Kilalo, nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Peter Kiringi. Kwa niaba ya Lulu FM na kutakia msimu mwema wa Pasaka wenye baraka tele. Wewe ni mchungaji mwema. Rafiki yako. Lulu FM, rafiki yako wa dhati. Lulu FM, rafiki yako wa dhati.